Shalom. Siku ya leo naomba tuzungumze kuhusiana na fedha. Ukisoma maandiko matakatifu, Biblia haijaishia tu kutupa kanuni za kwenda mbinguni. Biblia imeenda zaidi kutupa kanuni za kuwa na maisha mazuri hapa duniani. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake akawaambia, yoyote aliyeacha kazi, mke, ndugu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa na uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu aliona kabisa kuna umuhimu wa wanawe kuishi maisha mazuri hapa duniani na kwenda kupata uzima wa milele. Sasa kuna kanuni kuu 4 niliposoma Biblia nimezigundua, kama mtu akizifanya fedha itamfuata yeye, hataifata fedha bali fedha itamfuata yeye. Kanuni ya kwanza ni kujenga thamani, kujenga value. Mtu yeyote mwenye thamani, fedha huwa ina tabia ya kumfuata. Mtu yeyote mwenye hana thamani, fedha ina tabia ya kumkimbia. Ukisoma Mithali 22 mstari wa 29, neno liko wazi linasema kwamba, je, umemwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyu mtu amekaa pamoja na wafalme, hatokaa pamoja na watu wasiokuwa na cheo. Kwa hiyo thamani ya huyu mtu imezaliwa kutokana na bidii yake, imewavuta watu wakuu kukaa pamoja naye. Na ukikaa pamoja na watu wakuu wakikupenda, automatically umependwa na fedha. Kwa hiyo wekeza katika bidii katika kazi yako. Pointi ya pili, msisitizo wa pili katika hii pointi ya thamani ni maarifa. Mtu yoyote mwenye maarifa lazima awe na thamani. Kwa hiyo wekeza katika maarifa kwenye hilo jambo unalolifanya. Ulifanye tofauti na watu wengine. Maarifa ndio yanakupa ubunifu zaidi. The more ambavyo unajua vitu, the more unavyokaribisha mafanikio. Kwa hiyo wekeza katika kujua sana ili fedha ikufate sana. Ukijua kidogo, fedha itakuja kidogo. Ukijua zaidi ya wengine, fedha itakuja zaidi ya wengine katika hilo jambo unalofanya. Pointi ya pili, fedha inafuata service. Mtu yoyote ambaye atatatua mahitaji ya watu, kwa kuanzisha huduma fulani, basi fedha itafuata huduma yake. Angalia hapo mtaani kwako, angalia hapo katika jamii yako, kuna huduma gani ambayo inatolewa kwa uchache au haipo kabisa. Wewe ianzishe, kwa sababu popote penye mahitaji ya watu ndipo penye fedha ya watu. Ukigundua kuna uhitaji fulani wa watu kwenye jambo fulani, na hilo jambo ukalianzisha kama huduma, basi ukijua hiyo fedha zao zitakufuata tu. Pointi ya tatu, fedha inafuata system au mfumo. Ndugu yangu, watu wengi wanachelewa kwa kutengeneza mifumo ya ovyo. Usikae barazani pa watu wenye mizaa. Kaa barazani pa watu wenye hekima, maarifa, watu wenye ubunifu na ubobevu katika kutatua matatizo ya watu. Utaona tu fedha inakufuata. Ibrahim alitengeneza mfumo ambao hadi wajukuu zake walikula huo utajiri mpaka vizazi na vizazi. Ndio maana Biblia imesema kwamba ulisi wa mzazi ni wajukuu na wajukuu. Swala la mzazi ni kutengeneza mfumo wa utajiri kwa vizazi vinavyokuja. Kwa bahati mbaya tumekuwa na watu ambao wanaonekana wana fedha, lakini baada ya wao kufa vizazi vinavyobaki vinaishi maisha ya umaskini. Huo sio utajiri. Utajiri ni lazima uwe katika mfumo. Babake Mo Dewji alitengeneza mfumo ambao Mo Dewji alikuja kuuendeleza. Elon Musk ametengeneza mfumo ambao akifa watoto wake watauendeleza. Mark Zuckerberg wa Facebook na Instagram ametengeneza mfumo ambao akifa watoto wake wataendeleza. Swala la utajiri limefungwa katika mfumo, halijafungwa kwa mtu mmoja. Ili uonekane ni tajiri, lazima tuone mfumo wa fedha zako, kwamba huu ni mfumo endelevu au huu ni mfumo wa uhai wa mtu. Yaani hizi hela zipo kwa sababu ya uhai wa huyu mtu. Akifa huyu mtu hatutaona fedha, wewe bado ni maskini. Na pointi ya 4 ni solution. Mtu yoyote mwenye uwezo wa kutatua matatizo ya watu, fedha lazima imfuate. Ukisoma maandiko matakatifu Mwanzo 41 utakubaliana na mimi kwamba Yusufu alitatua matatizo ya duniani, ndio maana fedha zilimfuata.
Danieli alitatua tatizo la mfalme, ndio maana utajiri ulimfuata. Ukija ukielewa kwamba ukubwa wa hawa watu ni kutokana na solution walizozileta, kutokana na changamoto za watu, hizo zikaleta mafanikio kwao, utagundua kwamba na wewe inabidi uanze kuangalia ni matatizo gani ambayo yanaikumba jamii yako, ambayo yanahitaji solution, na wewe kazi yako wekeza katika kutafuta solution. Ukipata solution umepata fedha, ukipata solution umepata fedha. Kuna watu walikaa chini wakagundua kabisa kwamba kuna watu wanahitaji simu, akatengeneza simu. Alivyotatua tatizo la mawasiliano, mpaka leo watu wananunua simu na wenyewe wanaingiza hela. Kuna mtu alikaa chini akagundua kwamba kuna watu wanahitaji social communication. Sasa tunatumia nini? Lazima tutumie social networks. Akakaa chini akatengeneza social networks, Facebook, Instagram, Snapchat, wherever it takes. Mpaka leo unanunua bando, mpendwa, unamuingizia utajiri Mark Zuckerberg wa Marekani, unamuingizia utajiri wa kina Elon Musk wa Twitter ambao sasa hivi inaitwa X. Unawaingizia utajiri kwa sababu gani? Aligundua changamoto ambayo watu wanakumbana nayo, yeye akatengeneza solution. Kuna magonjwa mengi yanaingia sasa hivi, watu wanatengeneza dawa, wanaingiza hela zao milele na milele. Let's sit down, let's stretch our mind, sit down, focus. Ni matatizo gani yanaikumba jamii yako? Ni matatizo gani yanakumba nchi yako? Kama utakuwa miongoni mwa watu ambao wataleta solution, basi fedha itakufuata. Ukisoma maandiko matakatifu, hayajaishia tu kukujenga kwenye wewe kwenda mbinguni, yamekujenga pia na kanuni za wewe ukizifuata ili uwe na maisha mazuri hapa duniani. Lakini hizi kanuni zote zimefungwa na msingi mmoja. Unaweza kuzifuata zote, lakini kama rohoni hujafanikiwa, hauwezi kufanikiwa. Ukisoma maandiko matakatifu, waraka wa Yohana anasema kwamba mpendo, ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kumbe swala la kufanikiwa linaanza rohoni. Unaweza kuwa na maarifa, unaweza kuwa na bidii, unaweza kuwa una hekima kubwa kugundua solution za matatizo ya watu, lakini kama hujafanikiwa rohoni, hauwezi kufanikiwa mwilini. Ndio maana ukisoma Kumbukumbu ya Torati 8:18, maandiko matakatifu yanasema kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Ukisoma kitabu cha Methali inasema baraka ya Bwana utajirisha. Kumbe swala la utajiri, swala la mafanikio linaanzia rohoni, na anayetajirisha ni Yesu, anayetajirisha ni Mungu. Na pia kama unataka utajiri ambao hauambatani na huzuni, ni Mungu. Lakini kama utataka utajiri ambao utakutesa, utakuumiza, nenda kwa shetani, utaona. Utajuta ndugu yangu, utaumia. Ndio unaweza kufanikiwa kimwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho bado ni maskini. Lakini utakapofanikiwa kwa upande wa Yesu, rohoni umefanikiwa na mwilini umefanikiwa. Na kuambia ukweli, katika kanuni hizi 4, yani value, system, service, solution, vyote hivi ukivifuata na ukimshika Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ukasema kwamba nguvu ya hivi vyote imetokana na Yesu, ukae ukijua kwamba utajiri wako utakuwa ni vizazi na vizazi. Ni utajiri unaohamishika, ni utajiri utakaodumu. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ni mimi Apostle Kevin. Asante.